ili tukutaarifu mtazamaji. Ukiangalia hapa ndo shughuli halisi tunajitayarisha ili tuweze kukujuza ni yepi yanajiri. Hivi sasa niko naye Mike Kagwongo ambaye anawakilisha kaunti ya Kirinyaga na maeneo ambayo anazunguka kaunti hiyo, na unapomuona yuko ngangari kabisa. Mike Kagwongo, habari za asubuhi na hali ikoje ya mchujo wa UDA katika eneo hilo la Kirinyaga? Mike, kwako. Naam, asante sana Josh Onsara, bila shaka ukiwa pale studioni na kupata katika njia iliyo shwari zaidi, moja kwa moja kutoka kaunti hino ya Kirinyaga, ambapo zaidi ya wadi ama jumla ya wadi 20 zitakuwa zinashiriki mchujo huu wa chama cha UDA kuweza kubaini ni nani na atakayepeperusha bendera rasmi katika kinyang'anyiro cha uwakilishi wadi na vile vile katika kinyang'anyiro cha ubunge katika maeneo bunge manne katika kaunti hii ambayo yamewakilishwa ama ambayo imewakilishwa na eneo la Gishugu, Kirinyaga ya kati na vile vile eneo la Mwea pamoja na eneo bunge la Ndia. Kwa sasa tumekita kambi katika eneo hili bunge la Ndia ambako wapo wagombezi wawili, yule ambaye ni nazungumzia kuhusu MP ama MP wa eneo hili George Kariuki anawania nafasi hii ama tiketi hii ya kupeperusha katika chama hichi cha UDA, na vile vile yupo Muteti Muremi ambaye anatafuta tiketi hino kuwakilisha chama hichi cha UDA katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Kwa hiyo shughuli hino nzima imeanza na mapema mida ya saa 12 asubuhi. Wakazi wamejitokeza kama mpiga picha wangu atakavyokuonyesha. Wakazi wamejitokeza kweli kweli kuweza kufanikisha shughuli hii. Tumekuwa mwanzo katika eneo bunge la Gishugu, wakati ambapo tulizungumza na Linda Alela na watazamaji wetu wakitujifahamisha kwamba wametokea na mapema, lakini swala ambalo limekuwa tatanishi ni kwamba majina ya wale wapiga kura yalikuwa hayaonekani. Majina yao wengi wao yalikuwa hawaonekani kwa sababu ambazo wao wenyewe hawazielewi, wakitaka wanaoshughulikia shughuli nzima waweze kufanya hima na kuwasaidia, manake wengi wamerudi nyumbani wakilalama kwamba hawatafanya shughuli hii ama hawatatekeleza shughuli hii ama democratic right, shughuli yao ya kidemokrasia. Kwa hiyo kwa sasa katika shule hii ni Dhumaita West Primary School, wasimamizi wamewaambia kina dada ama wamama wakongwe na wamama waweze kufanya shughuli kwanza, alafu kisha wazee waketi pembezoni watakuwa wanafanya kushughulika baadaye. Ni katika tu mustakabali kuhakikisha kwamba shughuli nzima inaenda kwa utaratibu na ambao unafaa kabla ya kutamatisha mida ya saa 11 jioni, wakati ambapo kura hizi zitakuwa zinapelekwa moja kwa moja katika shule ya Baricho ambako kutakuwa ama zitakuwa zinapigiwa ama zinajumuishwa ili kubaini labda ni nani ambaye atakuwa naibuka na ushindi. Na kujuza tu Onsare ni kwamba tutakuwa tunaelekea moja kwa moja katika kaunti mbalimbali leo hii. Baada ya hapa nitakuwa nafululiza hadi katika kaunti ya Nyeri na nitapiga kambi katika maeneo bunge ya Teto, na vile vile nitakuwa na angalia kule eneo la Kieni kuna sehemu namna gani, na vile vile baadaye mida ya jioni nitakuwa napiga kambi katika kaunti ya Laikipia, hususan katika maeneo bunge ya Laikipia Mashariki na Laikipia Magharibi, kubaini ni yapi ambayo vile vile yanafanyika. Hapo jana tumeshuhudia kizaazaa katika shule ya upili ya Baricho, wakati ambapo wakazi na wale ambao ni wafuasi wa yule ambaye anawania kiti hii ama tiketi hii Muteti Muremi, na vile vile wale ambao wanamfuata kwa sasa mbunge wa eneo hili GK Kariuki wakirushiana maneno wakisema kwamba haya masanduku ambayo yameletwa hapa, kulikuwa na tetesi kwamba wapo ambao walikuwa wamefanyiwa mafunzo kusimamia ile shughuli nzima juzi, na wapo wengine ambao walifanyiwa hayo mafunzo jana. Kwa hiyo kulikuwa na utatanishi tu ni wepi ambao watakuwa nasimamia shughuli hii nzima. Kwa hiyo leo hii shughuli haijaanza kwa ubaya. Watu wanashughulika kupiga foleni wakihakikisha kwamba wanatekeleza shughuli nzima kwa amani. Nilikuwa nimezungumza na msimamizi mbunge wa Kandara Alice Wahome hapo jana, akinifahamisha kwamba shughuli hii nzima itafanyika licha ya tetesi kwamba huenda isifanyike kutokana na hayo madai kwamba yupo na ambaye ashapewa tiketi ya moja kwa moja, licha kwamba yule ambaye ni meneja ama
mkurugenzi mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa kura hizi kitaifa Kariuki alizungumza hapo jana Anthony akisema kwamba hakuna yeyote ambaye amepewa tiketi ya moja kwa moja. Kulikuwepo na tetesi na video ambayo ilikuwa inasambaa jana kwenye mitandao mbalimbali ikisema kwamba wapo wagombezi ambao washapewa tiketi ya moja kwa moja, lakini hizo ni tetesi tu ambazo aliweza kuzitupilia mbali na kusema kwamba hizi tiketi ama vyeti vitatolewa, hivi vyeti vitatolewa kwa wale wawaniaji ambao watashinda. Baada ya kinyang'anyiro hichi leo jioni watapewa na tiketi na ambayo sio rasmi, lakini baadaye wataitwa kule Nairobi wapewe tiketi rasmi na ambayo inakupa tiketi ya moja kwa moja ama ni tiketi ya moja kwa moja kuweza kuwakilisha chama cha UDA katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga kambi katika eneo hili la kati kumfafanulia mtazamaji wetu kile ambacho kinafanyika katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kwamba kaunti zote 138 kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa zitakuwa zinaandaa mchujo huu kwa kitengo cha wabunge na vile vile kaunti 13 kitengo cha ugavana, kaunti 18 katika kitengo cha useneta. Kaunti hii haina useneta kwa sababu yule ni mmoja peke yake ambaye aliweza kupewa tiketi ya moja kwa moja ambaye alikuwa majority leader katika bunge la kaunti hii ya Kirinyaga, amepewa tiketi ya moja kwa moja. Kwa hiyo kinyang'anyiro kipo katika uwakilishi wadi na vile vile ubunge katika maeneo bunge haya mawili, eneo bunge la Ndia na vile vile eneo bunge la Geshogo. Kwa hiyo sio makuu sana ambayo yatakuwa yanashuhudiwa hapa katika kaunti ya Kirinyaga, lakini katika kaunti ya Nyeri hususan katika maeneo bunge ya Teto na vile vile eneo bunge la Kieni tutakuwa tunaangalia ni yepi ambayo yatakuwa yanafanyika. Kumbuka eneo bunge la Madhera, mbunge Gachagua vile vile amepewa tiketi ya moja kwa moja, lakini tutakuwa vile vile tunaangalia yanafanyika yepi eneo lile. Tutakuwa tunamletea mtazamaji wetu matukio ya moja kwa moja japo hapo baadaye. Kwa hiyo sio mwisho tu, ndio mwanzo mkoko unafanya kuyalika maua, na jinsi watu wamejitokeza hapa ni ishara kwamba wako tayari kumchagua kiongozi ambaye wanataka aweze kuwakilisha chama cha UDA katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Kwa hiyo la ziada halipo. Joash Onsare nitakuwa naregesha usukani kwako, na mie vile vile nitakuwa nafululiza moja kwa moja kuelekea eneo la kaunti ya Nyeri hususan katika eneo bunge la Kieni. Kwa hiyo kukurukakara za kwangu zinanipeleka katika eneo bunge la Kieni. Kwa sasa naregesha usukani kwako Joash Onsare, mie ni Mike Kaguongo. Sana Mike Kagwongo kwa kumaliza kukurukakaraza kwako. Nasi hapa tunaendeleza, ngoma ishaanza kupigwa na ndo mwanzo tu ulivyosema mkoko unaalika maua. Mtazamaji, hayo ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kukupa kutoka maeneo mbalimbali, ikiwa ni shughuli nzima ya mchujo wa chama cha UDA kutoka sehemu mbalimbali. Mtazamaji, nilivyokuarifu shughuli nzima inafanyika ya ugavana inafanyika katika kaunti 13, useneta kaunti 18 na vile vile wakilishi wa kike itakuwa inafanyika katika kaunti 28, na vile vile mtazamaji tutakuwa tunakutaarifu mengi zaidi kwa sababu chama hiki kimeweza kusema kwamba vituo vyote ambavyo vinashiriki shughuli hii ya mchujo ni vituo 15,000, na vile vile katika vile ama zile sanduku za kupiga kura ni 75,000, na wale ambao ni maafisa wa vituo ama wa kaunti ni maafisa 47 ambao wanatoka katika kaunti zote ili kuweza kuhakikisha shughuli hii inaendeshwa kwa njia ambayo ni mufti na sahihi. Mtazamaji, tunazidi kukutaarifu, hivyo basi zidi kuganda na TV47. Muhimu tuko pale kwenye Facebook Live, pia unaweza fuatilia na uweze kutuarifu maoni yako ni yepi kuhusu mchujo huu mzima wa UDA. Vile vile sasa tuvuke moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kakamega. Violet Auma yuko ngangari kabisa. Violet, iwapo unanipata, naona mlolongo mkubwa wa watu ambao wanasubiri kushiriki mchujo. Kabla niseme sana, acha nirushe kwako habari ya asubuhi, na mchujo uko vipi katika kaunti hiyo ya Kakamega? Tunduri naye
ambao wanawania ama wako katika mchujo katika katika kaunti ya Kakamega ni maeneo bunge mawili ambayo ni Navakholo na vile vile Matungu, ambapo eneo bunge la Matungu kuna wagombeaji wawili wa nyadhifa za ubunge, Christabel Murunga na vile vile Paul Posho, ambao wanawania kiti hicho cha ubunge eneo hilo kwa tikiti ya UDA, na vile vile kuna wagombeaji watatu wanaowania ubunge katika eneo bunge la Navakholo. Vile vile hapa katika kaunti ya Kakamega tuliweza kuzunguka katika maeneo tofauti na tulipata kwamba maeneo mengine wameanza tumeanza kushuhudia milolongo ya watu ambao wameweza kuja kushiriki zoezi hili kuanzia saa 12:30. Wengine wameanza hilo zoezi saa 1, lakini maeneo ya Sheywe ambayo pia eneo hilo ni wakilishi wa wadi ambao wanagombea nyadhifa mbalimbali katika wadi tofauti, katika center 7 walikuwa hawajaanza kupiga kura, na hivyo walikuwa wanasema kwamba mmoja wa waniaji walikuwa hawajatuma maagenti wao na barua hitajika, na hivyo basi ikachelewesha zoezi hilo kufikia saa 3:30 walikuwa hawajaanza. Lakini kwa sasa nimepokea simu ya kwamba wameanza zoezi hilo japo kwa kuchelewa sana. Eneo bunge la Butere tumeweza kuona kwamba ni eneo wakilishi wadi moja ya Mumia ya Marama ya Magharibi ambayo wanaweza kuendeleza zoezi hilo. Maeneo mengine kuna mtu mmoja ambaye ameweza kusimama ama kugombea katika tiketi ya UDA, lakini kwa sasa ni eneo bunge moja kati ya maeneo bunge matano, eneo bunge la Butere ambapo wanaendeleza shughuli hiyo. Katika eneo bunge la Matungu kama nilivyosema ni wadi zote 5 ambapo wanaweza kushiriki zoezi hilo. Kwa sasa hivi niko katika kituo cha Rise and Shine hapa eneo bunge la Mumias Mashariki. Mbunge wa eneo hili Ben Washali ni mbunge ambaye aliweza kuchaguliwa na vile vile ako katika chama cha UDA. Amekuwa mmoja wepo ambaye amekuwa akizunguka sana eneo hili na naibu rais William Ruto, na hivyo basi niko tuna mama mmoja hapa ambaye pia ameweza kuja kupiga kura. Mama, tueleze majina yako, umekuja saa ngapi? Mimi nimeingia hapa saa 4:30 hivi na sijapiga kura. Kwa majina naitwa Sara Mtimba kutoka eneo ya Mumias, Mumias East. Na hali vile naona mimi niko upande wa UDA. Naona hali hapa kwa Rise and Shine kuna mabadiliko mazuri, kuna maendeleo mazuri, watu wanaendelea vizuri, hakuna msongamano, watu wamedulia. Kwako wewe sasa unataraji kuwa labda pengine vile unavyoona zoezi linavyoendelea, umesema ukuja mwendo wa saa 4 sasa hivi, si kitambo sana. Vile unaona zoezi linaendelea, unaona kwamba kutakuwa na uwazi katika zoezi hili? Ninaona itakuwa na uwazi vizuri sana. Watu wako na amani, wametulia, hakuna msongamano, watu wako wanaonyesha kuna utaratibu. Sawa. Labda pengine niweze tu kuzungumza na mshirikishi wa UDA katika chama cha UDA hapa katika eneo bunge la Mumias Mashariki. Ken, tueleze zoezi linaendelea vipi kwa sasa? Mmeanza saa ngapi katika maeneo tofauti? Najua umezunguka katika vituo mbalimbali hapa Mumias Mashariki. Kwa majina naitwa Ken Lumbasi ambaye ni coordinator wa UDA eneo hili la Mumias East. Na zoezi letu la kufanya nominations limeanza mwendo wa saa 1. Mipangilio yote ilikuwa tayari, na zoezi hili tunalifanya katika ward 2 ambayo ni ward ya East Wanga na ward ya Lushia Lubinu kwa kinyang'anyiro cha kiti cha MCA, kwa sababu katika ubunge tuko na mbunge ambaye atakuwa na beba bendera ya UDA ambaye ni Benson Maponi ambaye hana mpinzani, kwa hivyo hatungeweza kukua na nominations katika hicho kiwango. Sawa sana. Kwa sasa umesema kwamba kuna vituo 4. Ni kituo kipi na kipi hasa ambacho watu wanapiga kura ama wanashiriki hili zoezi la kura za mchujo? Katika eneo hili la East Wanga kwanza hapa mbali tuko ni Rise and Shine ambacho ni kituo kitakachoweza kutumika kwa kujumuisha kura zote katika ward hizi zetu 2. Kwa hivyo katika East Wanga hii ambayo tuko ndani tuko na maeneo 4 ambayo upigaji kura unaendelea kwa uzuri sana na watu wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kupiga kura zao. Tuko na eneo hili la Rise and Shine, tuko na Haunga, tuko na Munganga
na tuko na eneo la Mwitot ambalo tumeweza kutembea na tukaweza kuona amani ambayo wananchi wako nayo, na ile moyo ya kuweza kukuwa na kiongozi ambaye wanangependa kumpigia kura itakapofika wakati wa elections tarehe 9 mwezi wa 8. Yes. Sasa labda pengine kama coordinator ama mshirikishi wa eneo hili, mikakati ipi ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba kunadumishwa usalama maeneo haya? Tumeweza kuona maafisa wa polisi hapa, sijui nimeona wa mmoja ama wawili. Katika kile kituo tumeweka maafisa wangapi labda pengine kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama maeneo hayo? Sisi katika chama cha UDA, na tunataka kushukuru waandalizi ambao wameweza kutusaidia kwa kushirikiana nasi katika viongozi ambao tuko mashinani. Tumeweza kuwa na security deployment vizuri, tuko na maaskari wawili kwa kila kituo, na usalama umedumishwa na wananchi wako na amani. Unavyoona laini na foleni hii inapoonyesha kwamba wananchi hawa wako na amani na wanataka kupiga kura. Kwa hivyo hatutarajii mafurikana, tutarajii vita vyovyote ama kusukumana, kwa maana sisi ni chama ambacho kinaamini katika demokrasia. Yes. Sawa kabisa. Huyo basi amekuwa ni mshirikishi wa UDA hapa eneo bunge la Mumias Mashariki, na kama vile alivyosema watu walifika hapa mapema, na kwa sasa hivi hata unavyoona kwamba bado watu wamepiga foleni na wanatarajia kuwa zoezi hili wataweza kushiriki na kuweza kwenda nyumbani kwa muda ufaao. Na pia wakati tumekuwa Matungu, tumeweza kupata kwamba watu wengi walosajiliwa, watu walikuwa wengi sana. Idadi ya wale walosajiliwa kuweza kushiriki zoezi hili la mchujo, watu walikuwa wengi ikilinganishwa na yale makaratasi yalokuwa yamefika eneo hilo, na hivyo basi labda pengine ni mikakati ambayo labda viongozi wa kitaifa wanaweza kuhakikisha kwamba makaratasi labda pengine yanafika kwa muda ufao, ili watu wote ambao wameweza kusajiliwa kushiriki zoezi hili la mchujo wanaweza kupata fursa hiyo ya kikatiba ama vile ya kidemokrasia, wao wenyewe kuweza kuwachagua wale viongozi wao wanaotaka. Pia maeneo mengine tumeweza kuambiwa kwamba makaratasi hayo yaliokuwa yamefika kwa uchache, mengine yalikuwa hayajafika, na tumeambiwa kwamba kuna mengine yameweza kukwama maeneo ya Mount Elgon, na pia wale viongozi wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba makaratasi hayo yanafika kwa muda ufao. Sisi hapa na maeneo mengine basi tutazidi kupiga chicho katika kila eneo kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye ni mtazamaji wetu anaweza kupata fursa ya kujua yale yote ambayo yanaendelea mashinani, na tutaweza kuwajuza katika habari zetu zijazo. Kutoka hapa mimi sina la ziada, labda pengine Onsare kama una swali. Kwa kuzungumza nasi kutoka kaunti ya Kakamega, kutupa taswira ya hali halisi kutoka kaunti hiyo kuhusiana na mchujo wa UDA, na tutakuwa tunarejea kwako baadaye ili ututaarifu ni yepi yanajiri, kwa sababu tunaelewa kwamba eneo hilo liko na wafuasi wa eneo wa mrengo wa ODM na vile mrengo wa UDA. Hivyo basi tutakuja tunarejea kwako utupe taswira hali inaendelea vipi na labda tutarajie kipi baadaye. Asante sana kwa kusema nasi mtazamaji. Huyo ni mwanahabari wetu Violet Auma ambaye amekita kambi kaunti ya Kakamega na eneo hilo la Magharibi ili kuweza kutuarifu ni yepi yanajiri kutoka sehemu hizo za Magharibi. Mtazamaji, zidi kutufuatilia kwa sababu hapa ndipo ambapo tunakufahamisha yote. Sasa moja kwa moja nizungumze naye kijana mpekuzi hapa ambaye anafahamika kama Boniface Barasa kutoka Kitale. Boniface Barasa, habari asubuhi, hali ikoje katika eneo hilo la Trans Nzoia na mchujo? Tunaelewa kwamba kumekuwa na shughuli nzima ya michujo, kama chama cha ODM kilifanya mchujo, kukakuwa na kule kutoelewana, na sasa siku ya leo tunafanya shughuli nzima ya mchujo wa chama cha UDA. Ni kipi tunatarajia kutoka Kitale, na labda ni kipi ambacho kimeweza kufanyika? Walifungua asubuhi ama kunaendaje? Kwako Boniface Barasa. Ya moja kwa moja hawezi nipea juzi bunge la Cherangani na Tangia Majogo tumerauka ili kumfahamisha mtazamaji wetu kuhusiana na zoezi la kura za mchujo za chama cha UDA. Itafahamika kwamba kaunti 36 kote nchini zinafanikisha zoezi hili ambalo ni la chama chake kinachoongozwa naye naibu rais William Ruto. Na hapo awali tulikujia hewani na kumtaarifu mtazamaji wetu kwamba baadhi ya vituo
vituo shughuli zimesitishwa. Shughuli ya upigaji kura zimesitishwa, na baadhi ya vituo vya upigaji kura shughuli hizo hazijaanza. Tatizo au sababu ikiwa ni kwamba vifaa vya kupigia kura havijawasilishwa katika vituo hivyo vya upigaji kura. Na katika kituo mojawapo ambacho tumekuepo dakika chache kabla ya kukita kambi katika kituo hichi ambacho ni kituo cha zahanati ya Sibanga, ambapo palikuwa na wasajili wapiga kura waliosajiliwa takriban zaidi ya 800, japo karatasi za kupigia kura zilizowasilishwa katika kituo hicho zilikuwa chache mno. Hivyo baadhi ya wagombea wakipaza sauti zao na wakiibua tetesi au pingamizi kuhusiana na zoezi hili, wakihoji kwa huenda pana nia fiche ama pana shughuli fiche na endelezwa katika mchakato huu mzima. Na tumefika hapa katika kituo hichi ambacho tumekita kambi kwa sasa. Shughuli ya upigaji kura inaendelea. Ukiona nyuma yangu, hawa ni wapiga kura waliofika hapa tayari, wameweza kufanikisha hatua hiyo. Na moja kwa moja wacha tuseme naye Mami Jonge hapa, karibu. Tuambie majina, unaitwa nani, umefika hapa, je umepiga kura? Nimepiga kura. Kwa majina yangu naitwa Priska Laga. Nilipofika hapa wakanielekeza mahali pa kupigia kura, tukapewa makaratasi ya MCA na MP. Tumepiga kura vizuri sana, tuko na amani, na watu wakifika wanapiga na wakirudi nyumbani salama. Na tumeona maafisa wawili wako hapa wanadumisha amani vizuri sana. So asanteni sana. Asante. Wacha tupate kauli ya mpiga kura mwingine. Dadi, umefika hapa, je umepiga kura na kuna tashwishi yote ambayo umekumbana nayo katika upigaji kura wako? Okay, wakati tumefika hali ya amani ni njema. Hamna jambo lolote ambayo kibaya kinatokea. Wapiga kura wamejitokeza kwa wingi. Hakujakuwa na tashwishi lolote. Hali inaendelea vizuri. Hali ya amani njema. Na asante. Hiyo ni kauli ya kaka huyo. Wacha tupate kauli ya mama. Mami, umefika. Je, umefika hapa, umepiga kura na zoezi lenyewe limekuwa le namna gani? Umekumbana na changamoto yoyote? La, nimefika, nimepokea makaratasi na nimepiga salama. Asante. Ndio wapiga kura, baadhi ya wapiga kura waliofika hapa katika kituo hichi cha upigaji kura, na ningependa mpiga picha wangu tuweze kupata picha huko, kumtaarifu mtazamaji wetu ama kumpa taswira kamili jinsi mambo yalivyo. Pale mbele pana visanduku viwili, kisanduku kimoja kikiwa cha mbunge na pia kisanduku kingine kikiwa cha mwakilishi wadi. Hivyo ina maana kwamba wale ambao wanapigiwa kura katika eneo bunge hili la Cherangani ni wawakilishi wadi na wagombea wanaosaka ubunge pekee ndio wanaomenyana katika mchuano huu wa leo. Na eneo bunge hili la Cherangani ni eneo bunge ambalo macho yote yameelekezwa hapa katika kaunti hii ya Trans Nzoia, ikifahamika kuwa kaunti hii ina maeneo mabunge 5 ikiwemo Cherangani, Kwanza, Kiminini, Endebess, Kiminini, Kwanza, Cherangani na Saboti. Na nilipomtaarifu mtazamaji wetu hapo awali, katika maeneo bunge 4 hamna upigaji kura wa bunge, bali ni upigaji kura wa wakilishi wadi pekee ambao unaendelea katika maeneo bunge hayo 4. Na katika eneo bunge hili pekee la Cherangani ndipo pameandaliwa mchujo za wagombea wanaosaka tiketi ya ubunge na pia vile vile wakilishi wadi. Na wanaomenyania tiketi ya ubunge katika eneo bunge hili la Cherangani ni aliyekuwa mbunge wa eneo hili Wesley Korir, na pia vile vile mwanariadha, na huku anamenyana naye aliyekuwa mhasibu katika benki moja nchini anaitwa Julius Tunduria, na pia vile vile wanatoana kijasho na Joshua Korir aliyekuwa mwanajeshi Marekani, na pia vile vile mfanyi biashara John Njuguna. Hao ndio wagombea wanaomenyana kutafuta tiketi au uungwaji mkono wa tiketi ya ubunge, na mwisho wa siku basi watakuwa wanalenga kumbandua mbunge wa Cherangani wa sasa Joshua Kutuni, ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee, ambaye amekuwa msutaji mkuu ama amekuwa hasimu mkuu kwa naibu rais William Ruto. Hivyo tutaendelea kitakambi tuone je ni nani atakuwa naibuka mshindi, na hivyo Agosti 9 ifikapo watakuwa na menyana ama anashuka dimbani kumenyana na mbunge wa Cherangani wa sasa Joshua Kutuni. Na kama nilivyomtaarifu mtazamaji wetu awali, baadhi ya vituo shughuli ya upigaji kura haiendelei kwani imesitishwa, na baadhi ya vituo shughuli hiyo haijaanza kabisa, na kwa vile ambavyo baadhi yao vilivyoanza kupiga kura imesitishwa. Sababu
sababu kuu ikiwa ni baadhi vifaa vya kupigia kura ikiwemo karatasi za upigaji kura na hizo na hayo maboksi ama ukisema visanduku vya upigaji kura havijawasilishwa, na katika vituo vilivyowasilishwa wanadai makaratasi ya kupigia kura ni chache, kwani haiwiani au kuoana na sajili ya wapiga kura ambao wamesajiliwa katika vituo hivyo vya upigaji kura. Mwenzangu Joshua Sareka, unanipata? Hivyo ndivyo hali ilivyo na hivyo ndio taswira ilivyo. Tutaendelea kukita kambi katika eneo hili sawa na kufanikisha misururu katika maeneo bunge mengine 4 na vituo vingine mbalimbali, na pindi tu masuala haya yatakapokuwa yanaibuka tutakuwa tunaibuka tena na kumjuza au kumtaarifu mtazamaji wetu. Japo kabla nikupishe au nirejeshe shukrani kwako, ni kuwa katika kipute cha uwakilishi wa kina mama wa county hatujaona kura hizo zikiandaliwa, japo ilikuwa imewavutia wagombea wawili ambaye ni Lilian Sioi na Pauline Mkasa. Kura hizo ziliweza kufutiliwa mbali hapo jana jioni kulingana na taarifa au kwa mujibu wa taarifa kutoka chama hichi cha UDA, na pia vile vile ugombeaji au mchuano wa useneta, kipute hicho kilikuwa kimewavutia wagombea wawili ambaye ni Alan Kiprotich Chesang na pia vile vile mwanadada ambaye anajiita Cherotich. Japo kipute hicho pia kilikuwa kiandaliwe leo ili kuwapa wapigaji kura nafasi ya kufanya maamuzi yao, japo uamuzi au uongozi wa chama uliari kusitisha zoezi hilo, hivyo kupisha njia ya mazungumzo ili kuona endapo watafikiana kama kutakuwepo na makubaliano sawa na eneo bunge la Saboti kujaandaliwa na kura ya mchujo. Kisa na maana ikiwa kwamba kama chama tayari walikuwa wameafikiana atakayepeperusha bendera ya chama cha UDA katika eneo bunge la Saboti ni aliyekuwa mwakilishi ambaye ni mwakilishi wadi wa Tuani Dadi Wambua, akashapewa tiketi, hivyo atakuwa mgombea wa chama hicho ifikapo Agosti 9 katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Saboti. Na katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Kiminini wagombea walikuwa ni wengi, akiwemo Julius Mbagaya ambaye ni kasisi, akiwemo Yona Haoya, pia vile vile akiwemo Caroline Mabonga, au akiwa ni wagombea walikuwa wanasaka tiketi ya UDA katika eneo bunge la Kiminini. Japo zoezi hilo pia lilisitishwa hapo jana mida ya jioni, hivyo kupisha mazungumzo na makubaliano, na tutakuwa tunasubiria kuona endapo wagombea hao watakuwa wanafikiana na kumuunga mkono mgombea mmoja kupeperusha tiketi ya chama hicho katika uchaguzi wa Agosti 9. Na katika eneo bunge la Endebess, katika eneo bunge la Endebess, mbunge wa sasa Daktari Robert Pukose ambaye anahudumu kipindi cha pili au muhula wa pili atakuwa anapeperusha tiketi ya chama hicho katika uchaguzi wa Agosti 9. Hivyo yeye hajaweza kuhusika katika chaguzi hizo, ama uwazi ni kwamba ama ukweli halisia ni kuwa katika eneo bunge hilo hapata kuwepo na kura za mchujo, hivyo mbunge wa sasa ndiye atakuwa anapeperusha bendera ya chama hicho. Na pia vile vile katika eneo bunge la Kwanza wagombea walikuwa wengi mno, hivyo akiwemo Daktari Luangale ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu ambacho kimeanzishwa kule Nandi, pia vile vile alikuwa anasaka tiketi hiyo. Pia vile vile kuwemo na mwanahabari ambaye alisomea shahada hii, alisomea tasnia hii, akiwemo William Renz, pia vile vile alikuwa anasaka tiketi ya chama hicho katika eneo bunge la Kwanza, japo wagombea hao wote hawajaweza kuhusishwa katika kura za mchujo, nao hivyo wakiweza kuhusishwa katika njia ya mazungumzo, na tutakuwa tunasubiria kuona maeneo bunge manne haya niliyowatajia watazamaji wetu, pata kuwepo na makubaliano au la. Kufikia hapo sina la ziada. Joshua Sare, mwelekezi wangu anarifu muda umenipa kisogo na yari kurejesha shukani studio ni kwako Joshua Sare. Na mshukran sana Boniface Barasa, ukitujia moja kwa moja kutoka Kitale. Tutakuwa tunarejea kwako ili ututaarifu mengi zaidi baadaye. Muda upo na tutazidi kumtaarifu mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na shughuli nzima ya mchujo wa chama cha UDA. Mtazamaji, ndo uhalisia wa mambo ambapo tunazidi kukujuza taarifa hizi kutoka sehemu mbalimbali. Muhimu zaidi, zidi kuzungumza nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV47 Kenya, vile vile pale kwenye Twitter @TV47KE, na mengi zaidi tutakuwa tunakufahamisha kadri tunavyozidi kusonga mbele. Mtazamaji, kumbukwe leo ni siku ambayo chama hicho cha UDA kitakuwa kinaamua ni nani anapeperusha bendera wapi katika uchaguzi ama katika shughuli nzima ya uchaguzi wa mwezi Agosti 9 ambapo utakuwa unafanyika mwaka huu. Hivyo basi mtazamaji, nikikuarifu tu machache ambayo tunatarajia. Tuko kwenye maeneo mbalimbali, tukiangalia county
kwa mfano kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kericho, tuangalie vile vile kaunti ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu kunradhi, utapata kwamba shughuli nzima itakuwa inafanyika na wanahabari wetu wako katika maeneo hayo ili wakujuze ni yapi yanajiri kutoka kaunti hizo ambazo nimekuarifu, kati ya zile nyingi tu ambapo tunatarajia kivumbi kikali siku ya leo. Mtazamaji, hivi sasa nataka nikuvushe nikupeleke kaunti ya Meru, kaunti ambayo ni ngome ya chama cha Mbas, lakini vile vile chama cha UDA kina wafuasi, chama cha ODM vile vile kiko na wafuasi, lakini siku ya leo ikiwa ni shughuli nzima ya chama cha UDA, tunavuka pale moja kwa moja ili tuweze kusikiliza ni yepi mwanahabari wetu kutoka eneo hilo John Java Kiania anayo kutuambia kuhusiana na mchujo wa UDA ambao unafanyika leo, na ni leo tu kote nchini ili kuweza kufanikisha mchujo huyo. John Java Kiania, kwako, hebu tutaarifu hali iko vipi katika eneo hilo? Naam, shukran tena sana Joashon Sare na kupata kwa njilio safi kabisa. Hapa nipo katika kaunti ya Meru, katika kituo cha Kahaga ama shule upili ya Kahaga, ambapo kunafanyika mchujo wa chama cha UDA, na kama ilivyo ada tunakufanulia kile ambacho kinajiri katika maeneo haya, na kikubwa ni kwamba baada ya shughuli hii kuweza kufunguliwa mida ya saa 11, hali haijakuwa nzuri sana, hasa kwa watu kujitokeza baada tu ya idadi kuwa ndogo. Na bila kupoteza wakati, niko na msimamizi wa kituo hiki, ningetaka pia tuweze kuzungumza na yeye aweze kutuelezea ni kipi hasa kinajiri na shughuli hii iliweza kuanza mida ya saa ngapi na ni kipi labda wanakitarajia tukiendelea na muda. Karibu sana, majina yako, labda tuambie majina yako kamili. Pelo Tenoi. Na tuambie labda mlifungua vituo saa ngapi na idadi ya watu ambao wanajitokeza kuja kupiga kura, kwa wale labda wanataka wawe kwenye viti tofauti tofauti, mlifungua saa ngapi? We opened at 6 a.m. and the number is quite low but still progressing. Yeah. Labda unahisi ni nini inasababisha idadi hii kuwa kidogo? I think the communication was not well done on the UDA part, but it's still moving. So for that part, I think that could have been done better, but it's okay. Na kuna hili swala la wagombea kina mama ambao kuna mmoja amejitokeza jana, Edith Mwirigi, akasema ya kwamba amejitokeza kwenye mchujo huu kutokana pia na kile ambacho amekitaja kama udanganyifu. Unahisi ama nyinyi kama msimamizi wa kituo hiki mmemweka kwenye list ya wale ambao wanachaguliwa? We were not how do I say this? She's still on the list, but we were informed that she stepped down from the position after we received the materials. So, yeah. Shukrani tena sana. Cha kwanza tuzungumze pia na mkazi mmoja hapa ambaye ameweza kupiga kura yake. Sijui kama umepiga kura, mimi nakwaje? Sijapiga. Nini labda imetokea? Majina yangu hajapatikana. Ni umeenda kwenye kituo cha kupiga kura ukaambiwa vipi? Nikaambiwa ionekane. Sionekane kwa hiyo list. So itakuwaje kama sionekani? Piga kaji. Labda wakati wa kujisajili ulijisajili wapi? Kaka Boys. Hapa tu. Na imekuwa kwaje? Nimeangaliwa majina yangu ionekane. So ungetaka labda kusema vipi kwa idara husika? So labda saa ashughulika kwa hiyo nini? Shukrani tena sana. Ni maoni tofauti ya wananchi hapa. Pia niko na mwenyeji hapa wa eneo hili, angetaka pia kuzungumza. Sijui kama ulishapiga kura yako ama inakuwa kwaje? Mimi nitaangalia kwa register sikuonekana, na sasa sijapiga kura yangu, na kura yangu ni ya maana sana. Labda ulijisajili wapi wakati wa kujisajili? Nilijisajili hapa tu Kaka Boys. Unahisi nini kinafanyika? Hakuna maybe majina yenu hayaonekani? Majina yetu yaonekani, sijui tuko pande gani saa hii, na nataka kujua tuko pande gani alafu tupike hiyo kula. Mwongozo mliopewa ni upi labda? Mwongozo ni huyo tu tulipewa. Tuliambiwa maratasi yetu iko pande hii na tulikuja hakuna kitu kama hiyo.
Shukrani tena sana kwa kuzungumza na TV47, na umeweza kujisikilia we mwenyewe ni kwamba hali si nzuri sana hapa katika kituo cha Kahaga cha shule upili ya Kahaga, ambapo idadi tu inaendelea kuwa kidogo, na wale ambao pia wanajitokeza kwa njia moja ama nyingine kuja kupiga kura zao hawajipati kwenye register ya wapiga kura. Na ikumbuke kwamba kipute hiki cha kina mama ama yule mwanamke ambaye ni mbunge wa wanawake katika eneo hili kina utata kidogo baada ya umoja ambaye anajulikana kama Edith Mwirigi kujitokeza jana na kusema kwamba anajitoa kwenye kinyang'anyiro hiki kutokana pia na udanganyifu. Anasema kwamba viongozi wakubwa katika chama cha UDA katika kaunti ya Meru wanapendelea umoja ambaye pia wanashindana na yeye katika mchujo huu. Kwa hivyo tutakuwa tunazidi kuangalia kile ambacho kinachojiri ili tuweze kukupakulia zaidi katika taarifa zetu zijazo. Kwako studio Joash. Shukran sana Java Kiania kutoka kaunti ya Meru, ukitufahamisha ni yepi ambayo yanajiri kutoka kaunti hiyo. Mtazamaji, tuko na mengi tu ambayo tunakuandalia siku ya leo. Nimekuambia kwamba wanahabari wetu wako kaunti zote 47 na katika maeneo ama miji ambayo ni mkubwa zaidi humu nchini kama Naivasha, ili kuweza kukutaarifu mengi zaidi kuhusiana na mchujo huu wa chama cha UDA ambao unafanyika leo na ukamilike leo. Hivyo basi mtazamaji, zidi kuganda nasi, na hivi sasa tukiwa tumemalizana na John Java Kiania ni kufahamisha kwingineko na kijana ambaye anafahamika kama Paul Kirobi yuko katika makao makuu ya chama cha UDA hapa jijini Nairobi. Atufahamishe Paul Kirobi, habari ya asubuhi. Naona umesimama tisti kabisa kutuarifu shughuli nzima ya mchujo huu wa UDA ukiwa katika makao makuu ya UDA. Hali iko vipi na tutarajie nini siku ya leo? Vizuri, safi kabisa. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya chama cha UDA, ambapo kwa sasa viongozi wanaohusika ama kufanya mikakati ya kampeni za UDA ikiwemo shughuli ya mchujo wa vyama kwa sasa wanafanya mkutano katika afisi za UDA kutathmini tu jinsi ambavyo shughuli hiyo inaendelea katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Na usisahau kwamba kumekuwa na purukushani katika baadhi ya maeneo kuhusiana na shughuli ya mchujo wa vyama, na usisahau vile vile kinyang'anyiro kikali kinashuhudiwa katika kaunti tofauti tofauti kama vile ukiangazia kaunti ya Kiambu, wale wawaniaji wa ugavana ikiwemo Kimani wa Matangi, Patrick Wainaina, Ferdinand Waititu ndio ambao wanatarajiwa kumenyana katika shughuli ya mchujo ambayo inaendelea kwa sasa katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Na usisahau mbali na hayo pia vile vile katika kaunti ya Kericho waniaji wa ugavana tunaye Charles Keter, James Sang, Lili Ngok na Eric Mutai. Na vile vile ukiangalia bonde la Ufa ambayo ni ngome yake naibu wa rais William Ruto, tutakuwa naye Joseph Boynet, Wesley Rotich, Josephat Sawe, Joyce Chemenjo na Sami Tangus. Hivyo basi kumaanisha kwamba kuna kinyang'anyiro kikali ambacho kinashuhudiwa katika shughuli ya mchujo katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Na usisahau kwamba shughuli hii haijakuwa shwari katika baadhi ya maeneo kama vile katika kaunti ya Embu ambapo zile vifaa ambavyo vinastahili kuhusika katika shughuli ya kuendesha mchujo wa vyema viliweza kuchomwa. Na hivyo basi kuna wale ambao walitakiwa kujibu maswali kuhusiana na mbona hayo yalifanyika. Na hivyo basi kwa sasa katika makao makuu ya chama cha UDA viongozi ambao wanahusika na kampeni za naibu rais William Ruto kwa sasa wanafanya mkutano kutathmini jinsi ambavyo shughuli ya mchujo itakavyokuwa inaendeshwa, na vile vile katika kampeni ambayo inatarajiwa ama uchaguzi wa Agosti 9. Na usisahau pia vile vile katika kaunti zingine pia vile vile kulikuwa kumeshuhudiwa purukushani na hata shughuli ya mchujo wa vyama ikabidi imehairishwa kama vile katika kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Nandi Hills na vile vile Nakuru West ambapo shughuli hiyo imehairishwa hadi tarehe 19. Hivyo basi viongozi wa chama cha UDA kwa sasa muda wote
wowote kuanzia sasa watakuwa wanazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na jinsi shughuli hiyo inavyoendeshwa katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Naarifiwa kwamba muda wote kuanzia sasa watakuwa wanazungumza na waandishi wa habari, ila tutazidi kuarifu watazamaji wetu jinsi shughuli hiyo itakavyokuwa inaendelea. Naarifiwa kwamba muda wote kuanzia sasa watakuwa wanaingia humu, na bila shaka tutakuwa tunatupia jicho tujue shughuli ya mchujo katika kaunti ya Nairobi inaendelea namna gani. Na usisahau pia vile vile katika maeneo bunge kama vile Starehe kuna kinyang'anyiro pia kikali baina ya Charles Njagwa na mbunge wa Iyala Simon Mbugua. Hivyo basi ni baadhi tu ya masuala ambayo tunatarajia yatakuwa yanazungumziwa katika hotuba ambayo itakuwa inatolewa muda mfupi kuanzia sasa. Usisahau kwamba Senator Tharaka-Nithi Kithure Kindiki na pia vile vile katibu wa chama cha UDA Veronica Maina watakuwa na wasili kwa sasa kuzungumza na waandishi wa habari, ila tutaendelea kuwafahamisha watazamaji wetu mengi zaidi. Kwako tu. Na shukran sana Paul Kirobi kwa kutufahamisha kutoka makao makuu ya chama cha UDA hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, ni mwanahabari wetu Paul Kirobi ambaye amekita kambi hapo kutuarifu ni yapi ambayo yanatarajiwa kujiri. Mtazamaji, shughuli hii nzima ya mchujo inafanyika kote nchini, na nilivyokuarifu katika maeneo ama kaunti 13 ndizo ambazo zitashiriki katika mchujo wa ugavana. Na mtazamaji, shughuli hiyo nzima vile vile itakuwa inafanyika katika kaunti 18 katika kiti ama wadhifa wa seneta. Na hivyo basi mtazamaji, na naarifiwa kwamba na mwelekezi wangu Kelvin kwamba hivi sasa ukiangalia hapa kwenye makao ya chama cha UDA washaanza kuhutubia wanahabari kuhusiana na shughuli hiyo, na moja kwa moja tuvuke kule tusikilize ni yepi wanayosema kuhusiana na shughuli hii ya mchujo wa chama hiki cha UDA. Exercise ever to happen in this wonderful country, Kenya. We have even pool observers, including international observers, who have been granted full access to our polling stations. We are satisfied with the progress so far. Of the 35 counties where nominations are taking place, from Meru to Mombasa, from Kisii to Turkana, from Kirinyaga to Trans Nzoia, from Isiolo to Kajiado, the primaries are going on as scheduled. The board has noted a few challenges which are however being sorted out. Throughout the night, all these board members have not slept. We are in the office sorting out these logistical problems and incidences. Like Bomet, where we had a peculiar incident where materials for our 4 polling centers were destroyed, but we have been able to mop up. And the voting is going on in more than 582 polling centers in Bomet. So we cannot complain, everything is going as scheduled. In Kisii, we had an issue of a shortage of ballot boxes, but we have already sorted that one out. There have been allegations of fake ballot papers. Those are unfounded rumors. We have found none. Our ballot papers are peculiar. They have got the watermark, serial numbers. They are seriously serialized, and nobody can give an evidence that they have been found anywhere. They cannot even be photocopied. We are largely satisfied as a board about this progress. So far, the turnout has been very good and believable, and we are in touch with our returning officers, all of us. We are calling them after each and every 30 minutes, all of us members of the board, including our party leader, who have really given us a lot of support. The whole night we have spent there together with him. The only people who we didn't miss are you people, because I thought that you'd be coming there to the whole yesterday night, so that we spent there, arrange everything, organize about the logistics, and make sure that this election will be successful. So make sure that tonight we sleep there together as comrades in this struggle of democracy. There were a little bit of a destruction of electoral materials in Embu, but that issue was sorted out, and the aspirants who had caused that commission have been summoned by the disciplinary committee of the UDA party to appear before it on Saturday. And we have emphasized time and again that we don't condone violence, and violence have got repercussions. And in our party,
violence leads to automatic disqualification, even expulsion from our party. Postponed the elections in Bumura, Turkana Central and Turkana East, as I told you yesterday. And we will be carrying them on 19th, including in Mount Elgon and Kakamega, we are carrying them tomorrow. This affects very few constituencies and county assembly. And as a board, we are really pleased with the happenings. Whatever we have done, no other party is carrying out such nominations. We are happy, we are excited, and we can say that 95% of whatever we wanted to achieve, we have achieved it. Thanks so much, members of the fourth estate. I will invite my colleague, comrade in this struggle, Professor Kithure Kindiki, to talk to you about the political process of these nominations. Karibu sana, Professor. Good morning. Thank you, Anthony Mwaura, Chairperson of the National Election Board of the United Democratic Alliance Party, the youngest and the largest party in the history of Kenya. This morning, ladies and gentlemen, we are happy to announce that at 7 a.m., polling centers in all the 47 counties opened for the primaries of the UDA nominations. And as the chairperson of the National Elections Board has already said, largely we have witnessed orderly and peaceful nominations, despite the few instances of logistical challenges that are normal in an exercise of this magnitude. As you are aware, the party primaries for our party are taking place, as the chairman has said, in about 128 constituencies or thereabout, and in 35 counties. And this is only where you have more than one candidate contesting for the various seats. In the parts of the country where we do not have more than one candidate, of course, there is no need for nomination. Otherwise, the UDA is fielding candidates for all elective positions in all the 47 counties. In some parts of the country, we have received reports that there were slight delays occasioned by logistical challenges. Those logistical challenges are being addressed, and as far as we are concerned, voting is underway across the country. Secondly, we are happy to note that the process is peaceful, except in isolated cases of disorderly conduct, which are being handled by the relevant party structures. In particular, the case of Bomet has been addressed, and the case of the destruction of poll materials in Embu County last evening has been taken over by the UDA disciplinary committee. The aspirants whose
supporters were responsible for that exercise have already been summoned to appear before the disciplinary committee on Saturday at 9 o'clock at this venue. As a party, we abhor violence, intimidation, and obstruction of democracy. That is well espoused in the party constitution, the nomination rules, and the code of conduct for aspirants and party members. Preliminary investigations have indicated, including video footage and other evidence in the possession of the disciplinary committee, have indicated that the arson and destruction of poor material that took place in Embu yesterday was linked to some of our aspirants vying for various seats in that county. A very, very detailed summons has been issued detailing the charges, the particular charges that those aspirants are facing so that they can prepare their defense. We want to note and announce to the country that the UDA party takes electoral violence extremely seriously, and the consequences of electoral violence for any party member or an aspirant include, but is not limited to, disqualification of the aspirants, irrespective of the outcome of today's exercise. Also, if those accusations are proven to be true, the consequences include suspension of such aspirants or party members from the party, or even complete expulsion. On behalf of the party, therefore, the board and the leadership of the party firmly asks all aspirants who are participating in today's exercise to refrain from any acts of violence, intimidation, or obstruction of the process. We will be monitoring very carefully the activity that will take place this evening after the closure of the poll stations, because many politicians are unable to deal with the reality of defeat. And therefore, those who are tempted to try and disrupt or otherwise interfere with the tallying and announcement of results, please be informed that our Constitution empowers the party to act firmly, strongly, and resolutely on violence, intimidation, and obstruction of democracy. Having said so, let me add as I end that there have been cases of late opening of polling centers in very few places across the country. In such cases, the party, through the National Elections Board, will extend the voting hours to ensure that the process is as fair as possible to everyone and to every part of the country that is participating in this exercise. And now, therefore, I want to assure, and we want to assure as a party, the people of Kenya and our party supporters, this exercise will go down in history as one of the most extensive, complex, yet successful democratic processes within our party. And all those other political parties that would want to learn how to do things, please watch your televisions, listen to your radios, and pick your lessons.
In fact, I am not aware of any other political party engaged in this kind of exercise with this magnitude, with these complexities, including parties which have been in existence for 30 years, 40 years, 20 years. UDA is 1 year old. It is setting the pace, the party to watch now and in the future. Thank you very much. God bless Kenya. We shall keep you updated throughout the day. And as the chairman of National Elections Board has said, please join us in keeping the night vigil. Members of the fourth estate. There is tea, mandazi, dinner, breakfast, but there is no accommodation, but you're welcome. Thank you very much. There is no bed, but there's breakfast, there's dinner, there's mandazi, there's tea, and other conveniences, except beds. We are not sleeping until this process is over. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thanks so much. If there is a question or one or two, we can take chairman and myself and other members. Thanks so much, Professor. And members of the fourth estate. Check. There's a question. Before Julius asked his question, even me, sometimes I usually have got questions. Members of the fourth estate, why are you cancelling my elections? You people, you are going ahead and telling people out there that we have cancelled the elections in Kuresoi, we have cancelled the election in Barigo, and you are not members of this National Election Board. You are supposed to get every confirmation from me, and there is no election. Na mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo inafanyika kote nchini siku ya leo.